kwa siku ya leo. Karibu kaka. Wewe mwenyewe umeweza kutuongoza kufika mahali hapa. Umeanza kutuma mahali hapa ili tukaanze kunena na watu wako. Tukaanze kuelezea njia halisi ya kufuata njia ya msalaba. Yesu Kristo, wale ambao watapokea hizi habari Jehova jire, kaonyeshe mioyo yao, kawafinyange wazidi kujua kwamba wewe ni Mungu mweza vyote. Pia kunao pia Yesu Kristo alisema kwamba watapingana na hizi habari. Pia wote ni wana wako utawafinyanga, utawaendeleza viumbe vipya na kuwapa sujudu wakasema kwamba wewe ni Yesu, hastahili kuinuliwa. Kwako Yesu tunaomba na kuamini. Sasa wakati mmoja Yesu Kristo alikuwa alipokuwa kwa na umri mdogo, alikuwa katika kanisa akihubiria watu katika kanisa. Katika ile kanisa kulikuwa na manabii, katika ile kanisa kulikuwa na wakuu wa kanisa waliokuwa mahali pale na kukakuwa pia na waumini. Lakini alipokuwa anaendelea kuhubiri injili, akafika mahali wazazi wake akapoteleana na wazazi wake. Kwa sababu yeye alikuwa ameamua kutoa injili kwa wazee, alikuwa ameamua kutoa injili kwa watoto, alikuwa ameamua kutoa injili kwa kila kiumbe ambacho kilikuwa mahali pale, na kikaamini ya kwamba Yesu ndiye Bwana, na kikaamini ya kwamba Yesu ndiye uzima wa milele. Na watu walikuwa wamekusanyika mahali pale wakisikiza. Watu walikuwa wamekusanyika mahali pale wakisikiza habari za Yesu Kristo. Weka credit kwenye line. Lakini Yesu Kristo, wazazi wake walifika mahali wakapoteleana na yeye, wakaanza kumtafuta. Kuna mtu akaingia katika lango akasema kwamba na unatafutwa na wazazi wako. Wazazi wako mwike wanasema ya kwamba wanakutafuta, wanataka uende uandamane nao, muelekee katika muelekee nyumbani. Yeye mwenyewe akawaambia ya kwamba na watu ambao niko nao, wazazi ambao niko nao, na watu ambao wote nimejumuika nao, ni hao watu wenye wako pamoja na mimi, watu ambao wanapata habari zangu na kutenda kulingana na mapenzi ya Yesu. Hawa ndio ndugu wangu, hawa ndio watu wa kusema ya kwamba nitakuwa natembea nao. Yesu Kristo alimaanisha nini? Alisema ya kwamba na kiumbe chochote ambacho kinasikia habari zake, basi na hicho kiumbe ndicho kiko tayari kukaa nacho, na hicho kiumbe ndicho kiko tayari kuandamana nacho katika kila habari, katika kila njia ya uzima wa milele. Lakini kunao pia walifika mahali wakaona zile habari ni kama kelele. Wakafika mahali wakakuwa na pingamizi sana. Wakasema kwa nini Yesu Kristo amesema amekataa kusikia wazazi wake, na anasema ya kwamba amedhamini wale watu ambao amekaa nao sana. Wakainuka na pingamizi tofauti tofauti. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Nitaongelea kuhusu kusikiza. Kwa sababu kusikiza ilifika mahali watu wakachukulia tofauti tofauti. Na itakuwa ni vyema mtu asikize juu neno ambalo linatoka tu mbinguni, ama maneno ambayo inafanya huyu mtu ageuke katika maisha yake. Maneno ambayo inaweza kubadilisha huyu mtu, kama alikuwa ni mtenda dhambi anaachana na dhambi, kama alikuwa ni mkora anaachana na ukora. Lakini watu wakapenda kusikiza wanadamu zaidi, na mambo ya kusema kwamba atawafurahisha, na mambo ya kusema kwamba atainuliwa, na mambo ya kusema kwamba ataenda kiwango kingine. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Kwa sababu watu wataingia katika jengo la Mungu wakikuwa na malengo ya kusikiza habari za Yesu. Ni vizuri sasa unapoingia katika nyumba ya Mungu unakuwa na malengo ya kusikiza habari ya Yesu, inakuwa ni vizuri, kwa sababu kupitia kwa zile habari utafika mahali na ubadilika katika moyo wako. Utafika mahali na uache zile mizigo za dhambi ambazo zimekuwa zikikuandama. Lakini watu wanaposikia habari, watu walifika mahali wakaona kwamba hizi habari zikisikika kila mahali itakuwa ni habari za kwamba kusema kwamba mwisho wake itakuwa ni habari za matoleo, mwisho wake itakuwa ni habari za kusema kwamba kunyang'anya watu, mwisho wake itakuwa ni habari za kuzunguka huku na huku na vikapu na kusema ya kwamba sasa tunataka ni kusimama na huduma ya Yesu. Hapana, Yesu Kristo mwenyewe akasema ya kwamba na tukasikiza hizi habari, hizi habari tulipewa bure na kila mtu anafaa kupokea bure. Lakini hata siku ya leo watu wanafika mahali wanaposikiza hizi habari wanainuka na vizingiti tofauti katika mioyo zao, wanainuka na misimamo na mauti katika mioyo zao, kwa sababu watu walifika mahali wakatawaliwa na pepo pepo na kusema ya kwamba ni pepo la tamaa na kifedha. Watu wakainuliwa wenyewe kwa wenyewe wakasema ya kwamba kupitia kwa hizi habari ambazo tutakuwa tukieleza kila wakati, watu wakisikiza, watu wakisikiza hizi habari, tunajua kwamba tutachukua mbinu fulani ya kusema ya kwamba watu wasimame na huduma ya Yesu. Watu wenyewe watahubiriwa injili ya toba, watu wenyewe walikataa Yesu, watu wenyewe wakakataa kufuata njia ya msalaba, wakataa njia ya kwamba tu kusema ya kwamba tutaenda pale
biashara yake alipata kwa njia ukahaba, biashara yake alipata kwa njia ya wizi. Sasa huyu mtu anaenda hata kupokea, huyu mtu anaenda hata kununulia ile hali na msharati ni hali ni wizi. Kwa sababu amesikia injili ya mchao, injili ambayo inamwambia kwamba ni injili ya kifadhio, akichukua kile kifadhio atakajia nyumba yake na mapepo yataondoka. Sasa mtu anashabikia na kusema kwamba hiyo ndio injili, hapo ndio nataka. Lakini mpango nitakwambia kwamba hizi zote ni sarakasi wa dunia na hizi zote ni sarakasi ambazo zitakupeleka kusimu. Fananisha namba tunafanya karibu katama. Lakini hapo ndipo watu wanataka. Kwa sababu watu wanaposikia injili kama hiyo wanashabikia zaidi. Watu wanapokuwa katika zile ibada wanainua viti na kusema kwamba tunajua kwamba uwepo umeshuka siku ya leo. Watu wanainua viti na kushabikia. Sasa watu wakanaswa kwa kusikia habari za uongo. Watu wakanaswa kwa kusikia injili ya uongo. Watu wakanaswa wakasahau injili ya toba, wakachukua ya kwamba hiyo ndio injili pekee tutakuwa tunasikiza. Upate free band. Free replacement tunafanya pia kufanana. Kwa siku ya leo tunaona ya kwamba hata mtu anapopatikana katika tendo la wizi, ameuawa kiiba, ameuawa kinyang'anya mtu akiwa amepatikana na mtu wa mtu. Ni kwanza utaona ya kwamba watu wataenda katika yale matanga na injili ambayo itakuwa katika yale matanga ni ya kusema kwamba huyo mtu alikuwa mtu mzuri, wanaanza kuleta injili ya upako. Injili ya kutengeneza huyo mtu kuhakikisha kwamba huyo mtu alikuwa mzuri, yani wanapicha huyo mtu. Wanasema ya kwamba huyo mtu hata alikuwa anatoa matoleo. Wanasema ya kwamba huyo mtu ibada zote alikuwa anahudhuria. Lakini huyo mtu ameuawa, huyo mtu amedungwa kisu akiwa amepatikana na bibi wenyewe, akiwa amepatikana na mume wenyewe. Sasa watu wanapoelekea katika matanga wanaanza kusikia injili. Injili ambayo imesimamiwa na bishop ama pastor ambaye alijiita yeye mwenyewe kwa sababu za zile fedha ambazo ziko mahali pale. Kwa sababu ya ile mambo ambayo anajua akitoka mahali pale kuna vitu fulani anaenda kupokea. Sasa inabidi aeneze injili, watu wasikie injili ya kusema kwamba na huyu mtu alikuwa mzuri. Lakini mtu mwenyewe alikataa Yesu, mtu mwenyewe anaelekea kusema. Wapendwa, itakuwa ni vizuri na uongo ibaki kuwa uongo na ukweli itabaki kuwa ukweli. Ikoje sasa siku ya leo watu wanaelekea mahali pale kusikiza injili ya kusema ya kwamba mtu alishafariki mwenye alikataa Yesu. Watu wanaenda pale kusikia injili ambayo iko pale, hata wako wenyewe walimwekea wale walikamatia wako kwa uongo. Sasa watu wanaenda pale kushabikia na kusema ya kwamba huyu mtu alikuwa mzuri, huyu mtu ameelekea, tunajua kwamba huyu mtu ashapokelewa na malaika mbinguni. Lakini mtu mwenye alikataa Yesu, alisikia injili akapigana nayo. Aliposikia watu wakihubiri injili, yeye mwenyewe alikuwa mpinga Kristo wa kwanza na kusema ya kwamba hii injili ni ya uongo, na kusema ya kwamba hao watu waondolee mahali hapa, hao watu wanatupigia kelele, hao ndio mpinga Kristo wa siku ya leo. Lakini wakisikia injili ya kusema ya kwamba ni ya kuinuliwa, wakisikia injili ya kusema ya kwamba wanaelekea wanaenda kiwango zingine, wakisikia injili ya kusema ya kwamba wanapokea makontena kutoka China, wako tayari kushabikia. Sasa utapokeaje kontena kutoka China ya kusema ya kwamba unataka ufanye biashara na hata biashara ya nyanya hujaifanya, na uko tayari kupokea kontena? Sasa watu wanataka injili kama hiyo. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, kwa sababu ya kusikia kusikia mambo ambayo hayawezi kupeleka mtu katika ufalme wa mbinguni. Hata ikafika mahali watu tukarogwa, hata mimi mwenyewe nikarogwa katika mambo. Nilipokuwa katika shule wakaniambia kwamba nikasikia injili ya kusema ya kwamba na mwanadamu alikuwa mkia na mkia, akafika mahali akaanza kuinuka kidogo, akafika mahali mkia ukaanza kupotea, yaani watu wakaingia mahali pale kurogwa akili. Lakini zote zikakuwa ni mambo za dunia, kwa sababu tunajua kwamba mwanadamu halisi aliumbwa na Yesu Kristo. Injili ikapita kwamba na Yesu Kristo akaumba kila kitu duniani, akaumba wanyama, akaumba wanadamu, akaumba kila kitu, na akasema na chochote ambacho ameumba kiko sawa machoni pake. Lakini watu wakafika mahali wakakataa, wakakuja na mbinu, mbinu ambayo ni ya kishetani, mbinu ambayo ni mbinu ya giza, kusema ya kwamba na mwanadamu alianza kukua hivi na akakua hivi na akakua hivi, na watu wanashabikia, watu wakafuata. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Hata wengine wakataka kusikia injili ya kusema ya kwamba ukitaka utembee mzuri, ukitaka uonekane wewe unanawiri, kama wewe ni msichana lazima
Sasa unakimbizana huku na huku na kutafuta mafuta, mafuta ya Freemason, kwa sababu umeshikia injili ya kusema ya kwamba ukitaka ukuwe mzuri uonekane unang'aa, ukitaka ukuwe mzuri upate ndoa mzuri, ukitaka ukuwe mzuri upatikane na upate watu wazuri katika maisha yako, upate mume mzuri katika maisha yako, lazima ujipake vizuri, lazima utengeneze sura yako, sura yako iwe nyeusi, ufike mahali ubadilishe kuwa nyeupe. Sasa watu wakakuwa mbioni wanataka kukua kama wazungu, watu wakakuwa mbioni wanataka kukua kama wachinese, kwa sababu wamesikia injili ya kwamba wakikuwa ni weupe watakuwa wanang'aa, watakuwa wanaonekana mzuri sana. Kwanza utaona watu wamejidunga mashindano kujibadilisha. Kwanza unaona watu wako mbioni kuhakikisha kwamba wamebadilisha sura yao, wamekataa weusi, na hakuna mtu yeyote ambaye anasema kwamba atajidunga shindano hakuwa mtu mweusi, kwa sababu watu walisikia injili ya kwamba na ukikuwa mweusi basi uko karibu na shetani, ukikuwa mweupe basi uko karibu na Mungu. Sasa utakuwa aje mweupe na ilhali wewe mwenyewe ni msharati? Utakuwa aje umejidunga mashindano, umejibadilisha mashindano ambayo yamekutuma katika corridors kila mahali, kuhakikisha kwamba umenasa vijana pale, kuhakikisha kwamba umenyang'anya vijana pale kila kitu ambacho uko nacho kwa ajili ya ngono peke yake. Sasa ni posa tuona wanadada kufioni kujirembua, kuhakikisha kwamba kumzuri, kuhakikisha kwamba wanang'aa, kuhakikisha kwamba weusi umewaondokea, na baadaye unasikia kwamba wanaanza kukutana na madhara. Unapata mtu ni mweusi kwa uso lakini mikono yake ni nyeupe. Hivyo ndivyo watu wanataka siku ya leo, kwa sababu walisikia ya kwamba ukinunua mafuta fulani utakuwa mzuri, ukinunua mafuta fulani utaangaza. Na Yesu Kristo mwenyewe akasema ya kwamba na wacha tukainuke na tukaangaze. Na ile taa ambayo imewekwa chini ya meza haiwezi kaangaza. Lazima uichukue yake juu ya meza ndio ikaangaze, ikaonyesha mwangaza mzuri. Sasa katika maisha yako, kama umepata kusikia injili ya kusema ya kwamba wewe tu lazima ujiendeleze vizuri, lazima ujirembue vizuri ndio kuangaze. Sasa ili kuangaza ina gani? Katika moyo wako ni mzinzi, kama ni msharati katika roho yako. Lakini baada ya kusikia tu injili ya kusema kwamba mtu amezunguka huko na huko na gari ya kusema kwamba anabadilisha watu sura, amezunguka na gari jioni ya kuambia watu ya kwamba kesho itakuwa watu wakikusanyika mahali fulani, watu watakuwa na kama makucha bure. Sasa wewe unaenda kuchukua makucha kishetani, makucha Freemason, unakataa makucha ambayo Yesu Kristo alikupatia, unaanza kubandika makucha ambayo ni kishetani kwa mwili wako. Hivyo ndivyo tunataka siku ya leo, kwa sababu ulisikia gari inazunguka huku na huku na kusema ya kwamba na watu watakuwa wanapachikwa mafumba, wanawekewa makucha bure, haujui makucha yake yametoka wapi, makucha ambayo yametoka kuzimu. Hiyo ndio watu watashabikia, watajaa pale, na hata muziki ambayo itakuwa inacheza pale, watu wakisikia hiyo muziki sio muziki ya kupeleka watu mbinguni. Watu wakisikia muziki ambayo inacheza pale na visichana viko pale vinacheza vikiwa uchi, watu wanacheza huku matiti yako na matiti iko wazi, watu wanacheza mapaja yako wazi ili kuvutia watu wa dunia, watu ambao walikataa Yesu. Lakini wengine wakisikia ukitaja vitu kama hizo nakwambia sikiza, hii injili lazima isihubiriwe mahali hapa. Kuna watoto wenyewe wanafundishwa injili kama iko mashule zao, katika colleges wanafundishwa. Sasa iwapo ukisikia injili kama hii unasema ya kwamba injili kama hii stahili mahali hapa, kwa sababu wewe ni mtu wa giza, kwa sababu wewe ni mpinga Kristo. Ukisikia ukweli unaanza kupingana nao, unaanza kusema haya maneno yasahili kuhubiriwa mahali hapa, unaanza kusema haya maneno nimeona ya kwamba ni ana, kwa sababu umeona ya kwamba haya maneno haujatoka ndani, unaona ya kwamba haya maneno yanaandama kizazi chako. Hivyo ndivyo unataka siku ya leo. Sasa wako wanakusanyika pale, muziki ambao unasikia ni muziki wa kupeleka kuzimu. Wako wanacheza pale wakiwa uchi, nipata watu wachae pale, nipata watu waanze kuwekewa makucha ya kishetani, makucha ambayo yametoka kuzimu. Wako wanataka kujilinganisha na watu wa dunia, watu ambao walikataa Yesu, akina Rihanna, akina Beyonce. Hivi ndivyo wako wanataka siku ya leo. Hata mapasta ambao wako katika makanisa wanasikia mwanadada na kuambia kwamba mimi nilipokea Yesu, na ukimuuliza kwamba na kwa nini ulichochora mwili wako, anasema ya kwamba hata garasidika amejichora mwili wake. Sasa mtu anajilinganisha na mtu ambaye alikataa Yesu, mtu ambaye alienda chini ya bahari akaokota nguvu za chini ya bahari, akaanza kutembea na nguvu za Freemason na Illuminati.
lakini siku ya leo watu wakazunguka na magari huko na huko, na kuambia watu ukitaka urekuke vizuri, watu wakasikiza ya kwamba ukitaka urekuke vizuri lazima utoboe kitoko, lazima uweke ilizi kwa kiuno, lazima utoboe masikio yote uingize sukuru ndani. Sasa watu wanataka vitu kama hizo siku ya leo. Wakaona Yesu, wakaona umbaji wa Yesu Kristo hapo umekamilika, wakaona Yesu Kristo hapo amekamilisha baadhi ya vingo zao kwa mwili. Kwa sababu wakisikia injili kama hii wanaanza kuinuka na kupigana, wanaanza kusema huyu mtu aondolewe mahali hapo, wanaanza kuuliza na huyu mtu amelipia kiwanja hajalipia. Sasa watu wanaombao ni wakinuniwa, watu ambao waliinuka na roho zao chafu wakakuwa na shingo ngumu kama shingo ya Nebukadnezar, wanaanza kukataa zile habari. Lakini itakuwa ni vyema mtu akijengeuka katika maisha yake, Shadraka, Meshaki na Abednego walifika mahali wakasema ya kwamba hii na hizi habari za mfalme, mfalme amesema ya kwamba tukainamia kitu ambacho kimechongwa, tukainamia sanamu. Wakasikia hiyo habari vizuri na wakasema ya kwamba sisi tunajua tunaabudu Yesu Kristo aliye hai, na huyu mchongo hatuwezi tukainamia, na tuwezi sema ya kwamba kipenda baba wakati ambapo kitalia tutafika mahali tunaamia mchongo, kwa sababu tunajua kwamba tunainamia Yesu Kristo aliye tuumba, Yesu Kristo ambaye ako hai, Yesu Kristo ambaye ako tayari kukinyakua mioyo yetu na tukaelekea mbinguni. Wakati ambapo kipenda kililia, watu wote wakainama, watu walisikiza kipenda vizuri sana, kwa sababu masikio yao ilikuwa inasikia, wakasikiza ile kipenda vizuri, wakainama. Wakati ukafika ni wakati wakinamia sanamu. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema ya kwamba sisi hatuwezi sinamia sanamu, hatuwezi sikiza hizi habari za huyu mfalme ambaye anapoteza watu. Wakabaki wakiwa wamesimama, mfalme habari zikamfikia, akasikia na masikio yake ya kwamba kuna watu watatu wako pale fulani wamekataa kuinamia huyu mtu mchongo. Akasema ya kwamba na itakuwa ni vizuri hao watu wachukuliwe, hao watu wateketezwe kwa sababu wamekataa amri za mfalme. Sasa mfalme akawachukua, akaamurisha hao watu waweke katika tanuri la moto, na hao watu walipowekwa katika tanuri la moto, moto ulikuwa unachoma, lakini hao wenyewe hawaungui, hawako wanachomeka. Wanajeshi wakatoka mahali pale, wakapelekea mfalme habari. Mfalme akasikia hiyo habari, wakaambia mfalme, sikiza, hao watu ambao umeamurisha tuweke katika tanuri la moto ndio tumewaweka, lakini hawachomeka. Na kando na hapo, katika lile tanuri la moto tunaona kuna mtu wa nne anaonekana katika lile tanuri la moto, naye ni Yesu, ambaye watu wamekataa kukaribisha huyo mtu katika maisha yao, kukaribisha katika mioyo yao, akanyoosha mioyo yao ikakuwa ni sambamba, ikakuwa ni mioyo ya kuwapeleka katika uzima wa milele. Lakini siku ya leo watu wako tayari kusikia habari, habari za wanasiasa wanashabikia vizuri, wanasema ya kwamba na hizo habari zimekuwa ni sawa, wanasema ya kwamba na hizo habari ndizo habari zinastahili, kwa sababu watu walitaka habari za kuwafurahisha, watu walitaka habari za kuwapendeza zaidi. Wasikize zile habari. Wakati ugonjwa wa korona ulipofika, watu wakasikia ya kwamba habari imefika, watu wakasikia na masikio yao, watu wakasikia kupitia redio, watu wakasikia kupitia runinga, wakaambia ya kwamba na itakuwa ni vizuri makanisa ifungwe. Makanisa ikafungwa, na hata watu ambao walikuwa hawakuwa wanaelekea katika jumba la Mungu kuabudu, wakakuwa kwanza kukokota huku, wakasema ya kwamba kanisa lifunguliwe, wakasema ya kwamba itakuwa ni vyema kwenda kuabudu, wakasema ya kwamba wametufungulia makanisa, wanataka tuabudu wapi? Sasa wakasema ya kwamba ni heri makanisa yafunguliwe. Na hata wakati makanisa yalifunguliwa, hata wale hakuna wenye mkoyo imekanyaga katika kanisa la Mungu. Hao ndio waliokuwa na kuokoka, wanasema ya kwamba makanisa yafunguliwe, wanasema
Sasa watu wakaamini kwamba kila ndani ya kanisa wataonekana wameinuliwa, wataonekana ni watakatifu zaidi. Pasipo kutazama nyoyo zao. Wakaacha dini ikawatawala, dini ikawaambia kwamba ukitaka uelekee mbinguni lazima ukuje katika kanisa la Mungu. Sasa Yesu amekuja wakati ambapo kanisa zimefungwa. Unataka kusema watu kwa wakati wangechukuliwa na wangapi wangebaki katika dunia? Na sisi tunajua kwamba unapoabudu Yesu Kristo, yeye mwenyewe akasema kwamba na waabudio halisi watamwabudu kwa roho na ukweli. Hata kanisa zikifungwa na mtu aabudu Yesu Kristo kwa roho na ukweli, basi atachukuliwa. Na hata mabishopu na maevangelisti na mapasta waliosikiliza habari, waliokuwa wamechukua kanisa la Mungu kama kitega uchumi, waliokuwa wamechukua kanisa la Mungu kama mahali pa kulipa rendi yao, walipochukua kanisa la Mungu kama mahali ya kusema ya kwamba tusomeshe watoto, watu ambao walijiita wenyewe, kwa hiyo wakakosa kuambia watu watubu, watoke katika dhambi, watasema wakasema ya kwamba tutakuwa ni vyema rais afungue kanisa, kwa sababu imefika mahali tunateseka. Tumeanza kufanya kazi za mjengo, tumeanza kufanya kazi za vibarua. Itakuwa vizuri pasta afungue, itakuwa ni vizuri president ndio akaamrisha kwamba kanisa zifunguliwe. Ndio development tunafanya pia kufananisha namba tunafanya. Sasa kwa sababu walijua kwamba pale mahali ambapo wana tekniki cheka uchumi wao, kuhakikisha kwamba wamechukua fedha za watu pale pasipo na kujua kwamba lengo la kanisa ni kuhakikisha kwamba watu ni wasafi katika moyo wao. Watu kama ni walikuwa ni wazinzi na washarati, wanaachana na washarati. Jinsi Yesu Kristo alipoyaambia kwamba na nikaachane na kukuka, nikaachane na pombe, nikaendeleza injili kila wakati na watu wasikie injili. Watu watubu wapate njia ya msalaba. Wakusikia wasikie, ambapo wanakataa wakatae kwa sababu siku ya hukumu nayo inafika. Kwa sababu habari watakuwa tayari walizisikia na wamekataa. Wamekuwa pinga Kristo. Weka credit kwenye line, upate free bundle. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Pia kufananisha namba tunafanya. Pasipo kujua Mungu ambao unaabudu. Pasipo kujua njia halisi ya kuabudu. Na kukubali Yesu katika moyo wako. Lazima ujue kwamba unaelekea wapi. Malengo yako yanakuelekeza wapi katika dunia. Kwa sababu kizazi ambacho tunaishi ni kizazi ambacho kimekuwa ni hatari. Kuna wale ambao wakisikia hizi habari wanainuka na kusema kwamba hata sisi tunieleza hizi habari, hata sisi tulihubiri hizi habari. Iwaje huyu kijana anakuta mahali hapa, kijana mdogo lazima tujue kwamba ameoa, hajaoa, yani vitu kama hizo watu wanaanza kuchunguza. Na wacha nikuambie, hata ukioa, ukioleka, kuna wakati na mambo Yesu Kristo akikuta kuchukua, kila mtu atakuwa anaondoka mmoja mmoja. Utakuwa uko na bibi yako kwa kitanda, ukiamka unapata alikuwa ameshachukuliwa mbele. Hamwezi enda safari moja wote. Weka credit kwenye line, upate free bundle. Watu wakakataa habari za Yesu. Watu wakakataa kusikiza habari za Yesu. Ipasa watu watasikiza rodi show zikipita hapa. Watu wamekuja hapa, watu wa safari kwa wanacheza na visichana vikiwa uchi katika rodi show. Wamechukua magari makubwa wakizunguka. Watu wanakimbia mahali pale kwa sababu wanajua kwamba hiyo ndio nafasi ya kutongoza zile vichana. Hiyo ndio wakati wa kutongoza wale wasichana katika ile gari. Kwa sababu wanajua kwamba watakuwa na furaha wakisikia hiyo muziki, wanafurahishwa vizuri, wanasikia vizuri ndani ya moyo wao. Muziki wenyewe ndio kuwapeleka kuzimu. Watu ambao waliimba hiyo muziki sio watu ambao wametawaliwa na Yesu, watu ambao walikataa Yesu. Watu ambao walichukua njia za mkato kujifurahisha. Sasa watu wanakimbia mahali pale kusikia hiyo muziki. Muziki ambao ina marufaa yote. Muziki ambao ina maadili yote. Muziki ambao inachanga mtu kiroho. Muziki ambao inapeleka mtu mbinguni. Sasa ni kwa watu watakimbia mahali pale kusikia muziki kama huo. Watu wanakimbia mahali pale wanaanza kusikia muziki kama huo. Muziki wenyewe watu wanacheza approach. Unasikia kwamba na ukongo na kitambi, na ukongo na kitambi, vile niliona mapaja yako nikafurahi. Sasa watu wanafurahia kusikia vitu kama hiyo. Badala wasikize injili, badala wasikie kwa sababu ya Yesu Kristo. Lakini watu watashabikia. Watu watasema basi nataka mahali pale. Badala yao kujiuliza kwamba hii roho yangu na Yesu inaweza wezana. Wenyewe ujipime wewe na roho yako na Yesu, ndio unaweza wezana. Unaanza kusikia watu wa dunia. Watu ambao wanapotoka huku na huku na muziki ambao ni kupeleka watu kufuru. Muziki ambao ni ya giza. Ndio replacement tunafanya. Watu wakaingia kwenye mazo na Illuminati.
wakaondoka pale na sauti za kusema ya kwamba wakianza kuimba muziki, muziki inavutia watu wengi. Nipasa siku ya leo ukiona ya kwamba mahubiri yamewekwa katika YouTube, mtandao wa YouTube, utapata viewers ni mmoja peke yake, lakini mtu ambaye anacheza uchi utapata viewers wamekuwa mamilioni, kwa sababu kizazi ambacho tunaishi ni kizazi ambacho kimepotea. Watu wako tayari kusikiza vitu kama hizo. Hata wengine wamesubscribe wanasema kwamba na ule muziki utakapowekwa tu hivi nitakuwa kwa watu wa kwanza 10 kuona huo muziki. Muziki ambao una mashindano yote. Nitakuwa mtu wa kwanza kusikia huo muziki. Na nianze kuwatia kutembea watu kwa step by step wakati na kuambia kwamba huo ndio muziki umetoka. Huyo msanii ametoa muziki mzuri. Muziki mwenyewe sio kwa sababu kupeleka katika mwanzo wa mbinguni. Karibu customer. Kwa sababu tayari huo mtu alishajitoa kwa shetani. Habari ya maana anaeneza watu wakizisikiza ni habari za kutoa watu katika ufalme wa Mungu, ni habari za kupeleka watu kuzimu. Anaita namba tunafanya, lakini watu watasikiza, watu watashabikia sana, watu watamuinua na kusema ya kwamba huyo ndio msanii kesho. Hata mwaka unapoisha unasikia kwamba tunataka tukuze huyu msanii. Uliposikia nyimbo za huyu msanii zilikuwa ni nyimbo nzuri, zikavutia watu wengi, akakuwa na viewers milioni moja, viewers ambao unaelekea kuzimu kwa sababu wamekubali kusikiza habari za huyo mtu na zinamwapeleka kuzimu. Pia kufananisha namba tunafanya, kwa sababu wakati utafika watasema ya kwamba wakati umefika sasa ni wakumbisha huyo mtu touch. Mtu mwenyewe anapoingia katika stadium anaingia akiwa amevaa uchi, anasema ya kwamba huyu ndio mtu tumesema kwamba aliimba muziki mzuri, lazima tumtuze. Muziki wenyewe sio wa maadili ya Yesu. Watu walisikiza muziki wakaelekea jahanamu, wengine wakasikiza muziki watu wakicheza uchi wakashika watoto wadogo, wengine wakasikia muziki wakaamua sasa kwenda kubwa street kwa umalaya, kufanya na umalaya. Kwa sababu hata aliona watu wakicheza kwa muziki, wakisikia muziki, watu wakicheza na sindiria wanasikia mzuri, watu wakicheza na pajama wanasikia mzuri, wanajua kwamba roho zao zitakuwa mzuri. Ndipo watu wakishasikiza muziki kama huo, utaona vijana wametoka mahali pale wamekuta bangi wanaelekea katika vijiji. Kijana anashika kijana wa umri wa miaka 20 anafika mahali anashika mtoto mdogo wa umri wa miaka 5. Kwa sababu ya muziki, alipokuwa anasikia huo muziki, alisikia message ya muziki ya kuambia kwamba yafaa kuwa anafanya ngono. Sio message ya kuambia kwamba yafaa kuwa anatupa. Sio message ya kumwambia kwamba na wakati umefika, yafaa hizi vitu ambazo umeshikilia ni za kishetani. Hizi miguu ambazo umeweka kwa shingo. Hizi mailizi ambazo unapunga kwa kiuno. Ni za kishetani na utupu na ufuate njia ya Yesu. Kipasa utaona watu kama hao. Watu walifika mahali wakafanya kila aina ya dhambi kwa mwili wao, wakabadilisha mwili wao, wakatoboa masikio yote, lakini kwa Mungu hawakutoboa. Kipasa utaona watu kama wanaangamia katika mochari, katika mahospitali wanalia, wanaanza kulilia, wanatafuta Yesu. Wakati ambapo walikuwa kwa mtana wao walikataa Yesu. Unaanza kusikia kwamba nitafutia pasta niombee, niletee pasta na hizi tu nisikie, nisikie, nisikie habari za pasta. Kwa sababu naona kwamba kwenye niyotikia nimefika mwisho. Naona kwamba naelekea jahanamu. Wewe mwenyewe ulikataa Yesu katika ujana wako. Sasa wakati unaanza kulilia kwa kitanda, unaanza kusikiza, unataka pasta, nijieni pasta niombee, nijieni pasta niombee. Mane mane. Pasta mwenye aliyokuwa na ubiri. Hauko unasikiza habari zake. Hauko unatenga masikio. Jinsi watu walikuwa wanatenga masikio. Yesu Kristo alipokuwa katika sinagogi akihubiri, watu walipokuwa wanatenga masikio kusikia habari zake. Hata na wazee walikuwa tayari kupokea hizo habari. Kakataa. Sayidi unaanza kutoka na kusema ya kwamba nijieni pasta. Naona ya kwamba naangamia. Wakati ulikuwa kijana ulikuwa umekataa. Umekataa habari za Yesu. Ukisikia unasikia ni kama ni kelele ziko pati. Ulishabikia miziki za kidunia, miziki za kukupeleka kuzimu. Ipasa siku ya leo kwaona hata kwa simu za watu, mtu simu inapolia. Unaona ya kwamba hata ringtone peke yake ni ajabu. Sikiza tu, ni ajabu. Kasa mtu ataweka sikiza tuni. Hata pasta anampigia simu, ameweka sikiza tuni. Inasema ya kwamba ngoja niko kwa choo, nikitoka kwa choo nitapokea simu yako. Mtu mwenyewe anasema ya kwamba ameokoka. Tumapiga kwa katika kanisa. Anasema ya kwamba inuliwe Bwana wa majeshi. Atainuliwa hata na hata sikiza tuni yako na kukoleka kwa simu.
Yesu atainuliwa aje mahali pale. Kwa sababu hata sikiza tuni ambayo unaweka kwa simu yako, watu wanapokupigia simu, sikiza tuni nyanyani kupeleka watu kuzimu. Sio kuambia watu wanasikia roho, inakuambia kwamba ni wakati wa kutubu. Ya kuambia watu, na mimi niko kwa chuo, nikitoka kwa chuo nitashika simu yako. Hivyo ndivyo watu wanataka siku ya leo. Kwa sababu watu walinua miziki za kidunia kwa kusikia ujumbe huo, ujumbe ambao unawapeleka kuzimu. Ujumbe ambao una manufaa yote kwa ufalme wa mbinguni. Na hivyo ndivyo watu wanataka. Wengine wakakuwa maejenti wa vitina, wakiinuka asubuhi wanaenda kwa jirani kuambia kwamba na umesikia kwa fulani, kwa fulani kumekuwa hivi, umesikia mzee wake. Yaani mtu akakuwa kukua kinara ya vitina. Mzee wake tumemwona na mtu fulani, tumeona mzee wake anazunguka na msichana fulani. Umesikia, kwa sababu unajua kwamba ukisema umesikia, huyo mtu hayo hiyo asubuhi atakupatia maziwa, utaenda kwa nyumba yako na ukunywe na watoto wako. Yaani wewe ukasa ufunuo kuambia watu wajue, ukakosa ufunuo kuambia watu hii ni dhambi, na watu waondoke katika vitina. Wewe ndio mtu wa kwanza kusikia vitina, wewe ndio mtu wa kwanza kusikia roho, na imekuwa hivi na imekuwa hivi. Hivyo ndivyo ilivyo. Watu waliposikia siku ya jana kwamba na kafi imeondolewa, makahaba wakasherehekea, wakasema ya kwamba tumekuwa nini tena? Tumekuwa tukifanya hii kazi, lakini hatujakuwa tukipata vizuri, hatujakuwa tukipokea fedha vizuri. Watu wakashabikia, wakasema ya kwamba sasa milango zitakuwa zinafunguliwa asubuhi, sasa milango zitakuwa zinaenda 24/7. Kwa sababu walisikia habari ya kwamba na kafi imeondolewa, haitakuwa tena. Wakashabikia, badala washabikia kusema kwamba hiyo wakati ambapo kafi imeondolewa tutakuwa na mikesha, tutakuwa tunaenda kusikia habari za Yesu siku wapi wanapokuwa na lala, tutakuwa tunakuwa na mikesha ya kusema kwamba watu watubu wafuate njia uzima wa milele. Lakini watu walishabikia kwa sababu wanajua kwamba kupitia mahali pale watakuwa wanafanya kila aina ya usharaka ambayo imewaandama kwa maisha yao. Watakuwa wanazungumzia kila aina ya dhambi ambazo zimewaandama kwa maisha na kusema kwamba ndio zinastahili. Sasa wale ambao walikuwa wanaingia kwa nyumba baisaina wako kwa nyumba zao, sasa utaona kwamba mke anapigiwa simu ya kwamba na mzee wako amelala kwa mtaro, mke anaamka saa 7 usiku anaenda kuchukua mzee, kwa sababu amesikia simu inamwambia kwamba na mzee wako amekufa katika mtaro. Mtaro mwenyewe alikuwa amelewa, amepanua mdomo hizi zimejaa katika mdomo, anafanana kitu kingine ambacho sio kitu ambacho yuko na Yesu Kristo tena. Karibu kastama. Sasa Biblia anasikia habari na kumwambia kwamba na mzee wako amelala kwa mtaro. Bibi mwenyewe anakimbia kuchukua mzee, anampeleka katika nyumba yake. Mzee mwenyewe amejikojolea, mzee mwenyewe amejiharia. Sasa unashindwa ya kwamba ni mtoto atakuwa anawekwa kamba ama ni mzee mzima. Mzee ambaye ako na nembo, mzee ambaye amekataa habari za Yesu. Amekubali pepo la pombe likamtawala, pepo la uzinzi likamtawala, kwa sababu alisikia vizuri pombe ni mzuri, akasikia hata kwa maruninga wakifika mahali wanatupatanisha wanasema ya kwamba na kinywaji kizuri ni mzuri, ukikunywa leche itakuwa leche, leche ni mgani unaelekea kufuru. Hivyo replacement tunafanya pia fananisha namba tunafanya. Sasa watu wakataka kitu kama hiyo, watu wakataka kusikiza habari kama hizo zaidi katika maisha yao, kwa sababu watu walikataa Yesu. Replacement tunafanya wakakataa kufuata habari za Yesu. Wakati Yesu alipokuwa katika msalaba, kuna yule aliyemwambia kwamba na unapoona Jehova na ukanikumbuka kila mahali ambapo unaenda, huyo mwizi akatupa. Yesu Kristo akasikia zile habari, akasikia na kumwambia kwamba basi haitakuwa ni hivyo. Lakini kunaye pia alikataa hapo kwa msalaba na anasema ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mesia, basi itakuwa ni vyema ukatuokoa pia nasi tukatoke kwa huu msalaba. Pia kufananisha namba tunafanya. Karibu kastama. Lazima tujue Yesu Kristo ambaye tumemwabudu. Kila habari ambazo tunazisikia katika maruninga, katika maredio, lazima tujue kwamba njia halisi ya kuabudu Yesu Kristo ni gani. Kwa sababu hizi habari zinahubiriwa na tunazisikiza. Wengine wakashabikia sana habari za kwenda kukaa katika runinga. Mtu akakataa kwenda katika kanisa, akasema kwamba runinga itakuwa ndio kanisa yangu. Ikifika Jumapili naweka station.
kibali. Mchungaji mwenyewe alikataa Yesu. Wewe unasikiza injili ya kuambia tu kwamba itakuwa ni ya kutoa. Nataka watu wa kwanza wa kutoa 50, nataka watu wa kwanza kutoa 1000, watu watano kutoa shilingi 200. Sasa injili kama ndio utakuwa unasikiza, sio injili ya toba, sio injili ya kuambia watu watoke katika dhambi. Karibu katika Airtel Line 3, Telkom Line 3. Weka credit kwenye line, upate. Sasa ndio watu wanataka siku ya leo. Kwa sababu walikataa Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika. Wakakataa kukaribisha Yesu katika mioyo yao. Wakakataa kutubu. Weka credit kwenye line, upate free bundle. Sasa watu watainuka na vitu kama hizo. Watu watainuka na mnabitina. Watu watainuka na kila aina ya dhambi. Kuonekana tu vizuri wako vizuri. Kuonekana wanang'aa. Kuonekana tu maisha yako vizuri, lakini ni kuangamia. Wanaangamia. Hivyo ndivyo ilivyo. Kipofu aliyesikia kwamba kuna Yesu, Yesu anapita katika mji wa Yerusalemu, akasema ya kwamba naye ako tayari kufikia Yesu, ako tayari kupata Yesu, ako tayari na anajua kwamba Yesu Kristo atamponya. Aliposikia Yesu Kristo anapita, na akaita Yesu, akaita Yesu. Yesu akamuuliza ni nini, akasema kwamba yeye anatamania, matamanio yake anataka kuona. Ndio alikuwa anasikia na masikio, lakini alikuwa na tamaa ya kutazama, kuona kitu na kutazama. Akaona kwa sababu ya kuamini, kwa sababu ya kujua kwamba Yesu Kristo ni Yesu Kristo aliyokuja kwa wote. Yesu Kristo ni yeye anayebomoa, anayebomoa usharati, anayebomoa kahaba. Mwanamke aliyekuwa katika, aliyekuwa kahaba katika Biblia, alikuwa anazunguka huku na huku akivunja nyumba za watu, akinyang'anya watu waume zao. Lakini aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, akasema kwamba hizo habari ndizo nastahili kusikia. Akaamuka asubuhi, akaondoka, akaenda pale na kumwambia kwamba mimi nami nimekuja kutubu. Nimekuwa kahaba miaka yangu yote, lakini nimekuja kutubu. Mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12, akakuwa anazunguka huku na huku kwa waganga wa dunia, kwa wakunga wa dunia, kwa hospitali zote, akakuwa na pesa za kwenda katika hospitali zote, lakini hakufaulu. Lakini aliposikia ya kwamba kuna Yesu ambaye anaponya, ambaye ndio mtabibu halisi, akakimbia mahali pale, akasema kwamba itakuwa ni vyema nikifika tu mahali pale na nikaliguza ile pindo lake la nguo la vazi lake na nitapona. Akaamini baada ya kusikia zile habari. Sasa itakuwa ni vyema katika maisha yetu, zile habari tunazisikia zikuwa ni kwa maruninga, zikuwa ni kwa mandugu zetu, zikuwa ni habari za wanasiasa. Tuchunguza vizuri katika moyo wako, na hizo habari ni habari ambazo zinaweza kupeleka mahali mahali ambapo panastahili, mahali ambapo ni pa uzima wa milele. Kwa sababu watu wakainuka na habari za kuwafanya kwamba mkasikia hizo habari na kusujudu na kusema kwamba ambapo tulizo habari tunazofanya kwamba zitatusaidia katika maisha yetu. Bosa wanasiasa watakuja na habari ili tu mradi watu wakishasikia hizo habari watawapigia kura, lakini wanapofika mahali pale sio hao tena, wanabadilika. Sikosa wanasiasa watakuja na uongo, watu wanapeleka pale masikio kusikiza vizuri, watafanya road show za uongo, watu wanakuja pale kusikia vizuri, kusikia jinsi ambavyo watakuwa nalipa kila mwisho wa mwezi, kusikia jinsi ya kwamba watoto wao watakuwa nasoma bure. Lakini baada ya kusema kwamba hayo yote, wanaanza kulipa school fees. Hizo fedha ambazo walikuwa nasema kwamba atakuwa nalipa mwisho wa mwezi hautaziona tena. Sasa unisikiza habari ambazo ni habari zipotofu, habari ambazo hazina manufaa yoyote. Omba ile kuomba Roho Mtakatifu akufumulie, akakupatie mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi mzuri. Sasa wengine wakasikia habari na masikio yao, wakaambia ya kwamba na usiposikia huduma, usipochukua huduma namba, basi na wewe hutakuwa Mkenya, basi katika kila ofisi hautakuwa unapata kazi. Watu wakaanza kutetemeka katika matumbo zao na kusema kwamba lazima niende nichukue, lazima niende nilikuwa niandikishwe. Sasa saa hizi imefikia wapi? Sasa unaona watu wanaanza kupigana tena, wanaanza kufunguka macho na kujua kwamba kuna kitu ambacho tulikuwa tunaenda kuchukua ni kitu cha ofisi. Baada ya kusikia na kujisha na masikio yao,
Baada ya kusikia habari za wanadunia, wanasiasa ambao wametawaliwa na shetani, ambao walienda chini ya bahari kuokota nguvu, wanapokuja kuhubiri, wanapokuja kusimama na kusema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, yani wamejificha katika neno, wakisema Bwana Yesu asifiwe katika makanisa watu wanashabikia, wanaanza kuinua vichwa na kusema ya kwamba basi hata huyu mwanasiasa anaongozwa na Yesu, amejificha ndani ya Yesu. Itakuwa ni vyema usikize habari za Yesu na itakuwa ni vizuri. Kwa hizo habari ambazo umesikia na zingine ambazo zitakuja na utasikia, wewe mwenyewe ujitafakari, ujue kwamba katika maisha yako unapoamka asubuhi ni habari gani ambazo unasikia na masikio yako, ni habari za kupeleka kwa uzima wa milele ama ni habari za kupeleka jehanamu. Wewe mwenyewe utaamua. Wacha tukaamini katika zile habari. Yesu tunasema ni asante kwa zile habari. Wewe mwenyewe umetufundisha kwamba na tukue watu wa kusikia mambo ambayo yanakupeleka mbinguni, tukasikia mambo ambayo yamejazwa Roho Mtakatifu, mambo ambayo yanatufunulia kwamba jinsi ufalme wa mbinguni huko, jinsi tutaelekea katika ufalme wa mbinguni. Na itakuwa ni vyema watu wamesikia hizi habari, wale ambao wamegairi Jehova jile pia ni wana wako kwa vinyange, kawatengeneza moyo wao kalegee, wakapata njia uzima wa milele. Wale pia wamesikia na kuzipokea Jehova jile, kasimame nao katika kile kiuni katika maisha.